Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako. Nimesikia sauti yako. Sauti ya mtu. Leta pamoja na mimi baba. Naenda kwenye kile kijiji. Naenda kwenye ile kata. Naenda kwenye ile kijiji. Naenda kwenye ile kata. Makanisa 109 yatakayopanga mwaka huu. Ninaomba mchungaji wetu kiongozi wa jimbo atamka kitu katika maisha yako. Ninaomba majina ya watu hawa yaratibiwe, ijulikane nani amemwamini Mungu kupanda makanisa mangapi. Jina lake lijulikane, askofu atawaita kwa wakati wake, atakaa na ninyi. Tutaweka utaratibu kila kanisa lilopanda kwa imani siku ya leo litatokea mwaka huu, litafanywa mwaka huu, litawezekana mwaka huu, na neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu, tunazo sababu za kusema asante jioni ya leo.